Mimi kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Peter Magayane. Ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora. Kundi la bodaboda ni kundi ambalo tunaendelea nalo. Ni watu ambao wamepewa majukumu ya kusafirisha abiria kwa mujibu wa sheria tangu mwaka 2010. Kwa hiyo nao ni watu ambao wamepewa kibali cha kusafirisha abiria. Wakishapewa kibali cha kusafirisha na kutembea barabarani kama chombo cha moto, sisi tunao wajibu kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Tunatoa elimu sana. Moja kati ya elimu kama hivi tunaongea na nyewe waandishi wa habari, tunatumia vyombo vya habari, tunawafuata vijiweni na kila kijiwe kina mlezi ambaye ni askari wa polisi. Kila kijiwe yote tunavitambua, tulivyorodhesha na kuvitambua, na kila kijiwe kina askari ambaye anaenda kuwapa elimu ya usalama barabarani. Lakini tatizo ni kama hivyo. Unajua binadamu ameumbiwa kuelewa na kupuuza. Hata darasani mnakuta mko 200 wote, kila siku mnaingia mwalimu yule yule, masomo ni yale yale, lakini unakuta kuna kuwa wa kwanza na wa mwisho. Sio kuwa wa mwisho kwamba hukuzulia hukuepo darasani, hapana. Ni sawa na hawa tunawaelimisha, lakini wapo wale ambao vichwa vyao vigumu, ambao hataki kutii sheria bila shuruti, ndio hao unakuta wanaingia kwenye mikono yetu, tunachukua sheria, taratibu za kisheria zinafuata. Sheria ya usalama barabarani imeelekeza matumizi sahihi ya barabara ya kodi. Hakuna kinga kwamba hawa wako kwenye sherehe, hakuna sherehe nayo sema kwamba hawa wavunje sheria za nchi. Kwa hiyo wanapobainika na tunapowaona tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu.